Mume wangu, unaionaje siku ya leo? Iko poa. Iko poa, huna stress, yani huna mawazo. Sasa stress ya nini? Maana mida kama hii mwenyewe ndio ungekuwa unavaa kanzu, wewe kukufunga kilemba na kufunga kilemba, wakukupulizia udi na kupulizia udi. Saizi uko zako tu hapo kwenye kochi umejilaza. Waya, umeme kama hivi hakuna, ungekuwa hata japo unachopita mthiria au mpira. Wewe usi kama unaboreka. Mimi hata siboleki, mimi niko poa kabisa. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba wewe umeniache tu nipoe hapo. Alafu kama ni harusi, nimeshaambiwa baada ya mwezi mmoja, basi subiri na mwezi mmoja. Tatizo lako umesikiza maneno ya watu. Watu wenyewe hata saizi hapa hawapo. Ungekwaza kuonaoa saizi. Kidato tuheshimiane. Sawa? Tuheshimiane. Yaani kuna wakati unataka ukae chini useme mimi naongea na mume wangu, uwe na heshima. Mimi nasikiza ushauri wa watu wanakosea. Ninavyokusikiza wewe nakosea, eh? Sasa ila tu nakwambia maisha yako yamezidi kupelekwa pelekwa. Yaani unapelekwa pelekwa sana. Mtu akikwambia hivi umelidaka. Mtu akikwambia vile umelidaka. Watu gani? Watu gani? Kwa mbaba yangu mdogo umekuwa watu, si ndio? Yaani baba yangu unamshikisha kwenye watu. Sio hivyo. Mngefanya ndoa leo, hiyo shughuli mnayotaka nyinyi ya mwezi unaokuja ndio mngefanya ya mwezi unaokuja. Lakini ndio hata haikuwa na ulazima wa kupeleka mbele. Siwezi kufanya kitu ambacho kiko nje ya utaratibu, siwezi kufanya kitu ambacho familia yangu hakijajizika, siwezi kufanya kitu ambacho moyo wangu unahisi unakurupuka. Tuheshimiane. Sawa? Subiri wa mwezi mmoja, kama walivyosema wazazi wangu, tutajua nini cha kufanya. Usinipelekeshe. Alafu tuongee kwa baba. Kuna binti nimemuona jana hapa na katika miuno hapo nje, kuna mimi kajifanya kakashi. Kanionia hapa kajifanya kakaa. Alafu leo asubuhi mwana tena mundani, si shoga yako si nani? Anafanya nini hapa nyumbani? Jamani. Yule si shemeji yako wewe, mke wa zombi? Mke wa zombi kafuata nini hapa ndani? Nimeshakwambia zombi kakamatwa. Yuko Chanika. Kwa yule unavomuona pale, hana ndugu hapa. Anatokea Arusha yule dada, hana ndugu, hana rafiki, hana jirani. Kwa hapa kaja kaomba hifadhi. Kwani kuna ubaya? Ah, sawa. Ndio mwenye na mambo yako. Maana yake wewe unataka kuepa majanga, bwana mmoja wewe mwenyewe. Utajua mwenye na maisha. Ila tu leo mimi sitaki maneno maneno, niache. Na moja ukaa nyumbani basi sitaki maneno maneno. Kiaje maneno maneno na sepa sasa hivi. Alafu upigie simu watu wako na wapigia simu. Na haitasaidia chochote. Mimi mwenye na sitaki maneno maneno, nilikuwa nakukumbusha tu siku ya leo kwa ilikuwa muhimu basi. Asante kwa kunikumbusha. Yaani leo ilikuwa siku ya ndoa. Leo ndio imevunjika hivi. Yaani sio nacheka mwanangu kwa furaha. Nacheka kwa uchungu. Yaani ndoa tumeipanga. Ndoa ifanyike leo, ndoa imevunjika hivi hivi. Mimi mwenyewe shangazi na shangaa. Shughuli tumeipanga. Watu tumewaalika, tumefunga shughuli hapa mpaka kwenye mzimu tumefika. Inakuwaje kuwaje shughuli inazimika ghafla? Matambiko yote tumefanya. Mizimu tumeitambika. Hakuna tulichoacha. Mtaa una husda, una fisadi. Kwa hiyo mimi ninachoamua shughuli naipeleka kwa ndugu yangu. Yato sukia ndoa tu kimya kimya kama Jaimondo ametangazi. Shangazi kweli? Ni kweli. Shangazi umenikosha, kwanza umenifurahisha. Ulivyosema shughuli unaipeleka kule kwa mdogo wako, shangazi mdogo. Yaani umenifurahisha. Shughuli na kwa kimya kimya tusimwambie mtu. Kama nani? Kama Jaimbo. Kwanza ndoa yangu mimi nataka iwe alfajiri. Kama supu, sitaki mimi mambo mengi. Watashtukia ndoa. Ndoa, sawa sawa. Sherehe, yani sherehe watashtukia. Ndoa tayari, tushafunga alfajiri, kumesha kuisha. Wacheze mziki waondoke na usuda zao. Yani shangazi Volvo sema kwamba shughuli tutafanyia kule. Kimya kimya kama Jaimo, umenifurahisha. Usijali mama. Bando lenye nalo basi nafanya ku
kupitia pitia kurudia rudia tu hapa. Bando huna wakati jana usiku nimekuunga wewe, umeshasahau? Haujatumia. Simu kubwa kama hii unafoiona, ukaniunga bando la jelo, linatosha ni? Lakini pia ni kwamba mke wa mtu si vizuri kuwa unapeuzi peuzi mitandaoni mara kwa mara kwa sababu kuna vishawishi vya kila aina. Eh? Wete na wivu. Hamna, kawaida. Sasa habari njema mke wangu bana ni kwamba zoezi la muda mrefu ambalo ilikuwa inakupa taabu sasa hivi ndio inaenda kukaa sawa kwa sababu unajua ulikuwa unasumbuliwa sana na mambo ya kazi zinazoendelea mundani, vitu vilikuwa vikai sawa. Eh? Changamoto zimekuwa nyingi sana mpaka kuna muda najiuliza maswali, mke wangu nimfanyie nini afurahi? Mke wangu anakuaje sawa? Eh? Sasa leo asubuhi nimepokea simu moja nzuri sana. Nimepokea simu kutoka huko Kibaigwa shamba huko. Wameniambia binti wa kazi amepatikana. Kwa hiyo anakuja sasa hivi kwenye basi na nauli nimeshawatumia. Kwa hiyo mke wangu sio asubuhi wa mke udeki, sio faidi, hayo mambo yameisha. Kushne. Mazungu yote mpokea simu ndio inafungwa sasa hivi. Sasa nimeanza kuunganisha doti. Haiwezekani muda wote huo msichana asipatikane. Apatikane jana. Na leo anapandishwa gari kuja huko. Kingine babako mdogo anakuja hapo juzi anaahirisha ndoa. Hivi nyinyi mnataka kunifanya nini? Mnanichezea akili eh? Yaani mtu anaumiza kichwa kwa sababu ya wewe kukua na amani. Unamwona cheese. Mke wangu, hizi sasa hivi sio shida zako. Sio shida yako kabisa. Kazi ito huko. Unakuwa ufanye kazi, binti wa kazi anakuja hapa mambo yataenda vizuri. Hayo mambo ya harusi itafanyika tu. Tena huo mwezi mmoja umezungumzwa lakini process zinafanyika hapa haraka haraka na nitamuoa vile vile. Mimi dada kazi ninaye Sasha, huyo unayemuona hapa. Namlipa. Sasha ni mwanamke wake na zombi ameniambia kwa hiyo usiki na masuala ya kazi. Sasa nisikilize kitu kimoja. Mimi sihitaji dada wa kazi. Unanielewa? Kama dada wa kazi anakuja mpeleke huko kwa baba yako mdogo. Hapa nyumbani kwangu sihitaji. Wewe mwanamke, wewe. Tena ushindo kabisa. Mtu nimemtumia pesa yangu mimi, aje hapa afu nimpeleke kwa baba yangu mdogo, atafanya kazi za ndani humu, wewe utaibu utapumzika. Baadhi ya majukumu ya kazi yatakuwa yamepungua. Haya, umetoa nauli bila hata kunishirikisha. Kwa nini mimi hujaniambia na mimi ndo mwenye nyumba mundani? Mbona ulimtafuta shehe na ukazungumza naye na ukampa hela? Ulinishirikisha mimi nini? Mimi ulikuja kunipatia taarifa tu. Kwa hiyo saizi vitu ni bu ba. Kile ndio unafanya kujisikia. Haya, huyu mfanya kazi wako anakuja kufanya kazi za nani? Shughuli za kufanya hapa gizi. Za nani? Kwenye nyumba ya nani? Sasa mimi sitaki ushindani asubuhi. Mlete. Takufurahisha. Takufurahisha. Kama wanachukulia mimi kama taira eh. Hii familia haijalijua vizuri eh. Mwenzangu, nimekupigia simu mkuku mkuku, hapa kuna mapya. Bwana yule nilikuwa namwambiaga mimi nataka dada wa kazi, kipindi hicho niko peke yangu. Kumbe limemkaa mwenzangu. Anakuja hapa asubuhi ananiambia oh, dada wa kazi nimekutafutia, yupo kwenye basi anakuja. Yaani ninapokuambia yuko njiani kaenda kumfuata sheki lango. Sasa shida yako nini hapo? Kuletwa msichana wa kazi shida yako kitu gani? He. Wewe dazai wewe. Wadada kazi wenyewe kijijini wanavukaga chai wale. Akimchukua na bwana mwenyewe. Asa wewe nyumba hii inaingia uchawi. Usiamini ushirikina. Yaani ushirikina usiuamini kabisa, kwanza haupo. Ushirikina. Kitu kama hicho hamna, usikieke kichwani. Kingine anakuibiaje mume wako? Wewe kitoto kinatoka kijijini, kitoto cha kijijini. Kama unavyovijua vitoto vya kijijini vilivyokuwa, sio kitakuja na vitunguu. Sio kitakuja kina yani ovyo ovyo wanakuaga watu. Sasa anamleta kwa kazi zipi? Eh? Umu ndani tuko mimi na Sasha. Ukiongezeka wewe watatu. Wewe unafua, mimi naosha vyombo, huyu anapika. Kazi yeye anakuja kufanya wewe dada kazi. Usiwaze. Msichana wa kazi akija huko ndani, mwache aje jumba kubwa hili. Angalia. Akianza kudeki hapa mpaka kule. Uwanja wote huu aufagie. Mingue na msubiri vyombo aoshe. Kama mtaki anaondoka mwenye. Wewe mwache aje. Lakini kama kweli. Ila mimi nitamani dada kazi anapokuja na wewe huko ndani. Kingine anakuibiaje mume wako?
we kitoto kinatoka kijijini, kitoto cha kijijini, kama unavyovijua vitoto vya kijijini vilivyokuwa, sio kitakuja na vitunguu, sio kitakuja kina, yani ovyo ovyo wanakuaga watu. Wanakuaga weusi wabaya wachafu. Ndio, vidada vya kijijini vivyo weusi. Mm. Losheni havijui, TV hajui. Short, nywele hawachani. Kipilipili. Hadi kaondoka mkuu mkuu kumchukua. We muache. Tunakuja tunakitesa, tunakinyanyasa kile. Asubuhi kazi zake mpaka akiamka, huyo kaka yake alomtoa kijijini, sio kaka yake, sio bosi wake. Anamkuta ulimi kaa kenge. Ngoja atambo. Kwanza. Kwanza andaa dawa ya mbu, umpulizie kule kule spray. Mm, kunguni kweli kweli. Nguo zake uzipulize pulize. Kidawa. Changu umenena. Afadhali umeniokoa. My wife, uko poa? Mambo. Kidawa, unasalimiwa lakini na kijana wako. Eh? Okay. Kidawa. Huyu ni Pili. Yule binti ambaye nilikwambia namfuata kwenye kituo cha mabasi na ameshafika kama unavyomuona hapa. Kwa hiyo bifli kwa lolote ile kumwagiza kufanya chochote kwa sababu ndio binti wako wa kazi mpya amefika, mpenzi wangu. Daddy. Yes. Huyu ni nani? Oh, huyu ni mke wangu, anaitwa Kidawa, ndio mama yako. Wewe ni mke, lakini tuko sawa. Ah. Okay. Basi, mimi nadhani ni hivi tu. Kwa kweni na amani. Daddy. Yes. Nipa sana, unajua kuna gani nasema sana, huyu ananiuma. Aisee, wewe pili unaonekana madeka sana wewe, eh? Ni watoto 2000 nini? Kwa mpango mpeke hapa, mpeke. Sema deka sana. Okay. Deka, uliko maezu. Ya vidono kwa squeeze bana. Ah, bye msiana, enjoy. Kidawa, nini wangu na mke? Una kitu gani? Upumbavu uliofanya umeona? Eh? Upumbavu gani? Umefanya kitu gani pale? Umefanya kitu gani pale? Yaani unambeba mbele yangu. Mimi mwenyewe kunibeba mimi. Wewe Kidawa una akili kweli wewe? Yule mtoto. Yaani wewe mtu mzima unajifanyisha na mtoto, serious? Usinichezee hata kidogo. Nishakwambia yule msichana sitaki kumuona kwa nyumba yangu. Na mimi nimeshalipa miezi 6 nyumbani kwao. Eh? Afu ajaanza hata kazi tu aondoke from nowhere. Na kisima cha hela nachimba mimi. Tuheshimiane wewe mwanamke. Sawa? Ninapokuwa nimepanga maamuzi yangu kwenye nyumba, naomba nisiingiliwe. Tafadhali. Fanya vitu ambavyo unajua wewe kwako viko sawa. Unajua uko taila. Unajua uko taila wewe. Mtu analipwa baada ya kufanya kazi au kabla ya kufanya kazi? Kidawa unaniita nani mimi taila? Unanipandishia. Stop. Ndio ataondoka. Na huko ndani gugu langu utaendelea kuliona mpaka anaondoka wewe mtoto. Aendi kokote. Ataondoka. Aendi kokote. Yaani wewe hicho kitu ambacho unakipanga wewe unapanga wewe. Lakini kwamba ukweli umebaki kwa pale pale. Ataendelea kuwepo pale kijana wangu, kazi zitaendelea kama kawaida. Na labda nikwambie kitu kimoja. Ninapokuwa mimi nazungumza katika nyumba, uruhusiwi kunipandia. Sema nikupandishie. Kwa sababu wewe hujielewi na yeye ni mpumbavu. Serious. Nimesema simtaki na ataondoka. Utamtaka. Yeah, utamtaka. Usinipandikie mimi wewe. Wewe kama nani? Mimi kama mkeo. Na lazima nitakupandikia na gugu langu utaniona umeondoka. Sazi. Sonta kabisa. Chenzi. Unanipiga kwa ajili ya usinipandishie. Kae. Stop talking. Pass. Hey, shenzi kubwa. Chimami. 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 Vipi? Hebu njoo. Mbona kama moto umewaka? Yaani Chimami, umenimbona kuja kuchukua nguo? Muda wote umekaa tu. Hey, yani ndugu yangu kituko kilichotokea huko. Subiza ni polisi. Huyo mdada aliyokuja sio kama tulikuwa tunafikiria ndugu yangu. Kaletwa mtoto mbichi mweupe mama, ananukia kama jini. Mhm. Ilo trailer
movie hapo kunipokaa. Wamebebana eh? Kama kwa kwenye kochi. Wamebebana? Mhm. Ilikuwaje kuwaje? Kwanza hebu niambie ikaje mpaka wamebebana. Nakwambia mtoto. Wamebebana vipi wazazi? Hebu niambie vizuri vipi. Huyo mtoto sasa anakutilia oh daddy, mimi vizuri kwenye gari nilijiumiza sio nifanyeje? Naomba unibebe nika kwenye kochi. Yule bwana kama unavyomwona sana midevu yake. Kama mama huyu. Mimi sikutaka kupoa, nikamshika pale pale twende nje. Twende. Hapo nimeacha vurungu mati. Sasa shoga yangu, mimi sitaki maneno mengi. Fanya vaa viatu hivyo. Shoga yangu ya nikachukue nguo. Maana naona huko kunaniita. Dazai hakuna changuo, hakuna kitu chochote. Utapata nguo zangu. Vaa viatu kama dila mawili. Hakuna bwana utapata. Twende, fanya haraka. Twende, twende. Dawa naona msichana kazi kakukwaza. Twende, twende. Unaangalia mbele,